Jesse, bana mambo vipi? Ujambo na karibu mbele kwa Jacob Bora, nyosogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami lipo tako Bora Just Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, like pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bora Media kwa wakati. Jesse bana, moja story ambazo zinaendelea kumekelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend ganonoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Diamond Platnumz hapa na mzungumzia Bi Sandra bana aka Mama Dangote kumshushia kichambo bidada Zuchu na kumchana makavu. Hii ni baada ya Zuchu bana siku ya jana kuzungumza kusema kwamba Diamond bana ni mwanaume wake peke yake, na hii ni kutokana na Zuchu bana kumjibu bidada Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi kuvujisha siri ya mzee mzima Diamond kupitia ukurasa wake wa Twitter. Alizungumza Mange Kimambi kusema kwamba Diamond bana sio mwanaume au mwanamke mmoja. Sasa Zuchu bana ilionekana kwamba kama vile alimjibu hivi bidada Mange Kimambi kusema kwamba hakuwahi kutambulishwa hawa wanawake wengine na mzee mzima Diamond, ila anachofahamu ya kwamba kwa Diamond yuko peke yake. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, mashabiki walizungumza mambo mengi sana kwa mdogo jamii kusema kwamba Zuchu bana imekuwa akijikomba komba sana kwa mzee mzima Diamond. Zuchu amekuwa akijipendekeza sana kwa Diamond, licha kuwa anafahamu ya kwamba Diamond pamoja na familia yake imekuwa kama vile haionyeshi ushirikiano hivi kabla ya Zuchu, kwa maana kwamba Zuchu hatakiwi kwenye familia ya mzee mzima Diamond, lakini pia hata Diamond mwenyewe bana kuna kitu ambacho anakiakwaya tu kutoka kwa bidada Zuchu, lakini hana mapenzi ya dhati, kwa maana kwamba kile kitu ambacho anakiakwaya kutoka kwa Zuchu ndipo kama kitafikia wakati wake uende kwa labda Zuchu akapigwa tukio na mzee mzima Diamond, na kiukweli atajutia sana, kwa sababu kumekuwa kuna taarifa ambazo zinaenea kwa mtandao wa jamii kumuonesha bidada Zuchu ameamua kubadilisha hadi muonekano bana, ili mradi Diamond endelee kumpenda, japokuwa kuna baadhi ya maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki kusema kwamba huu muonekano ambao Zuchu ameamini ametuonesha kwa mtandao wa jamii inaonekana kwamba kama vile ametengeneza tu, kwa maana kwamba hana muonekano huo, kwa maana ya shape hii ambayo ametengeneza huende kwa labda hii picha ameedit, lakini pia huende kwa labda amevaa vigodoro. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki juu yake ambacho kinaendelea kwa mtandao wa jamii bidada Zuchu baada ya kuvujisha picha pamoja na video clips kimeonyesha kwamba amediliki mpaka kubadilisha muonekano ili Diamond aendelee kumpenda bwana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa jamii na kuleta vuta nikuvute. Baadhi ya mashabiki waamini kwamba Zuchu na Diamond bwana wamekuwa kitengeneza hizi rumors ili waweze kutrend kwa mtandao wa jamii, lakini wengine wakiamini kwamba Zuchu na Diamond bwana wana mapenzi ya dhati, kwa kwamba isingalikuwa kweli Diamond anatoa kimahusiano na Zuchu, basi huko ambapo amekuwa akisafiri asingeweza kuwa anaenda na bidada Zuchu. Kwa hiyo imeonekana tu kwamba kuna kweli hapa unaendelea baina ya Zuchu na bwana mkubwa Diamond katika swala zima la mahusiano, kwa kwamba Zuchu amekuwa akijikomba komba sana kujilazimisha mno kwa mzee mzima Diamond, licha kuwa Diamond aoneshi ushirikiano kwa bidada Zuchu. Ni kitu ambacho kiukweli bado kinaendelea kuleta vuta nikuvute kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kupitia ukurasa rasmi wa Instagram ya mama mzee Diamond Platnumz upande wa Insta story pamoja na moja interview ambazo amefanya na moja kitu cha bala ambacho kwa Tanzania, alisikika mama yake na Diamond akizungumza kusema kwamba Diamond bwana ana uwezo wa kuoa wanawake hata 100, kwa maana kwamba Diamond sio mwanaume wa mwanamke mmoja, na maana kwamba kama vile aliunga mkono kauli ya bidada Mange Kimambi kwa kile ambacho amezungumza kumhusu mzee mzima Diamond. Na ikumbuke kwamba kipindi fulani hivi mama yake na Diamond na bidada Mange Kimambi kama vile walikuwa na ushirikiano hivi kwa kupeana support, lengo na nia kutumia effort kubwa sana ili kumuondoa bidada Zuchu kwa mzee mzima Diamond, kwa sababu alisikika mama yake na Diamond akizungumza kusema kwamba Zuchu bana aendane na Diamond, kwa maana kwamba Zuchu atambuliki kwa mzee mzima Diamond, kwa maana kwamba Diamond hakuwa kwenda kumtambulisha bidada Zuchu kwa mama yake na Diamond, na ndio maana amekuwa akiweka pingamizi kila siku kusema kwamba afahamu wala atambui mahusiano ya Diamond na Zuchu, na Diamond bwana ana uwezo kuoa wanawake wengi sababu hata dini yake inamruhusu yeye kuoa wanawake wengi, kwa hiyo sio lazima awe Zuchu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikashangaza watu wengi na watu kuzungumza kusema kwamba kwa nini mama yake na Diamond amekuwa akiweka kipingamizi sana kwa bidada Zuchu, au anamwonea wivu Zuchu kwa Diamond au anamtaka mtoto wake. Ni kauli ambazo zimekuwa zikizungumzwa na baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho amekuwa kikionyesha mama yake na Diamond, kuonekana kwamba kama vile amtaki hivi mwanadada Zuchu awe karibu na mzee mzima Diamond, licha kuwa Zuchu amekuwa akifanya jitihada nyingi sana kutengeneza mazingira ya kumfanya Diamond awe karibu yake, na wengine kusema kwamba Zuchu bana amediliki mpaka kutumia nguvu za kishirikina ili kumfanya Diamond awe mikononi mwake, lakini wapi mama yake na Diamond bado anaendelea kuleta msisitizo wa kuonekana kwamba amtaki bidada Zuchu awe mikononi kwa Diamond, mpaka kufikia tu kuzungumza kauli kama hiyo kusema kwamba Diamond bana ana uwezo kuoa wanawake hata 100, si lazima iwe mwanadada Zuchu. Ni kitu ambacho kikweli kimewashangaza watu wengi sana kwenye mitandao ya jamii, kuonekana kwamba mama yake na Diamond imekuwa kama vile akiungana
Maivi na bidada Mange Kimambi kutengeneza mazingira ya kuanza kumrushia maneno Zuchu kwa hiki ambacho kinaonekana kwenye mid-dogtime. Lakini pia bidada Zuchu bana kukaa kimya, alimjibu mamake na Diamond kwa kila ambacho kinaelezwa kuonekana kwamba kama vile mamake na Diamond alimrushia maneno bidada Zuchu kumwambia kwamba Diamond sio mwanamke, amini sio mwanaume kuwa na mwanamke mmoja, ana uwezo kuwa na wanawake zaidi ya 100 kwa maana kwamba hata dini yake inamruhusu, lakini pia hata kipato alichokuwa nacho mzee Diamond kinamruhusu, ana uwezo kuwa wanawake wengi, na hii ni kuonekana tu kwamba amtaki Zuchu awe na mzee Diamond. Lakini bidada Zuchu bado anaendeleza kuleta ule ugumu wake kuonekana kwamba hata iweje hawezi kuondoka kwa mzee Diamond, na alishagudiliki kusema kwamba hakuna mwanamke ambaye asiyependa kujinyenyekeza kwa Diamond, kwa sababu Diamond ni miongoni mwa wanaume ambao wana mapenzi ya dhati, lakini pia Diamond ni miongoni mwa wanaume maarufu, lakini pia Diamond ni miongoni mwa wanaume wenye pesa nyingi sana. Kwa hiyo kila mwanamke anatamani kuona Diamond, ndio maana Zuchu amekuwa akipigwa sana vita ili aondoke kwa Diamond, ili hao wanawake wengine ambao wanatamani kuwa na Diamond wawe pamoja naye. Na kitu ambacho nimezungumza Zuchu ni kwamba hata iweje hataweza kuondoka mikononi kwa Diamond, na yuko tayari kupambana kwa lolote yule kwa yule ambaye anataka kumuondoa bidada Zuchu kwa mzee wa Diamond. Kwa kwamba inaonekana kwamba kama vile Zuchu akimjipa mamake na Diamond kwamba yuko tayari kupambana, kufight kwa chochote kile ili mradi endelee kuwa na Diamond, na wala hawezi kukubali kuona kwamba kuna mtu anamuondoa kwa Diamond wake. Ni kitu ambacho kiukweli bado kinaendelea kuleta sintofahamu kwenye mitandao ya jamii kwamba kuna nini ambacho Zuchu anakingania sana kwa mzee wa Diamond. Mbona amekuwa akiendelea kumvuta, amini kumshikilia sana mzee wa Diamond? Kwa nini amekuwa amsikilizi mamake na Diamond kwa kile ambacho kizungumza? Ingekuwa na wake wengine angeogopa, kwa sababu mke wake inaonekana kwamba kama vile amtaki, sasa ni heri tu angetafuta mwanaume mwingine kuliko kuendelea kuforce mahusiano kwa mzee mzima Diamond. Lakini kwa upande wa Diamond bana, CEO wa Wasafi bado anazungumzi kitu chochote juu ya ambacho kinaendelea. Ameonekana kwamba bado anaendelea kuonesha mapenzi yake kwa Zuchu, lakini inaonekana kwamba kama vile amsikilizi mamake kile ambacho anazungumza na watu kusema kwamba kuna ukweli hapa unaoendelea baina ya Zuchu na Diamond. Kwa kwamba Zuchu ametumia nguvu za kishirikina kumweka chini Diamond, ndio maana Diamond amsikilize hata mamake kile ambacho amekuwa akizungumza kila siku mtandao wa jamii, kuonekana kwamba Zuchu endana na Diamond, yeye bado anaendelea kutengeneza mazingira ya kuwa na bidada Zuchu bana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli bado kinaendelea kuleta migogoro kwenye mitandao ya jamii baina ya mashabiki ambao wamekuwa hawataki kumuona Zuchu akiwa na mzee wa Diamond, lakini yeye mwenyewe Zuchu inaonekana kwamba bado anaendelea kuleta kinganganizi, kwa kwamba bado anamngangania mzee mzima Diamond na kuweka wazi kusema kwamba hata iweje hawezi kuondoka mikononi kwa mzee mzima Diamond bana. Sasa unadhani kwamba hiki ambacho anakifanya bidada Zuchu unaisha kwamba ni kitu cha ni kitu kizuri kweli kwa mwanamke kama Zuchu, mwanamke maarufu, mwanamke mwenye jina kubwa sana hapa chuki Tanzania kuendelea kumngania mzee mzima Diamond asingeenda kutafuta mwanaume mwingine juu yake ambacho kinaendelea? Unadhani kwamba Diamond ataendelea kumpenda Zuchu siku zote, au kuna siku ambayo Diamond atatengeneza mazingira ya kuachana na Zuchu kwa kumsikiliza mama yake baada ya hizi nguvu za kishirikina kama zinavyozungumzwa mtandao jamii zitakapoisha kwa bidada Zuchu kwa Diamond? Hem, drop ya comment hapo chini tuone kwamba haya ambayo anaendelea kwa mtandao jamii yana ukweli au ameamua kutengeneza tu ili aweze kumake attention kwa mtandao hiyo ya jamii. Ukidrop ya comment hapo chini tutakutana kwa video. I hope mmeenjoy na tufikia fama kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo zingine kadi ambapo kuna trend hapo mbele ambacho naomba tu nikuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililo kwa subscribe, lakini pia za kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo mbele kwa wakati. Bana alikuwa nami mwanzo tutafikia, this is the voice of Borogist Andrew, the most expensive reporter from Bomedia. Baki nasi for more.